Mimi nimekosana na hawa watu warege kwa sababu niliwaambia hamuwezi kusumbua nchi kila wakati na mambo ya viongozi peke yao. Ni lini tutaongea mambo ya wananchi? Ama niaje? Kwani hii Kenya ni ya viongozi peke yao? Sasa inawezekanaje mwaka nenda mwaka rudi ikifika uchaguzi, tunataka kubadilisha katiba, tuongeze vyeo ya huyu, tuongeze prime minister, tuongeze wabunge, sijui tuongeze nani? Mimi nimewaambia mambo ya kubadilisha katiba na kuongeza vyeo na mamlaka itangoja. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Kwa sababu tukibadilisha uchumi ndio tutapata nafasi ya kusaidia hawa vijana wetu. Kuna vijana milioni 4 Kenya. Wako na certificate, wako na diploma, wako na degree lakini hakuna kazi. Vijana wengi wanaangaika, wengi wameingia kwa madawa, wengine kwa uhalifu, wengine wameingia depression kwa sababu hawana kazi. Kwa hivyo kama kuna priority ya kwanza Kenya, sio kubadilisha katiba. Priority kwanza ni kubadilisha uchumi ili vijana hawa wapate kazi. Mnataka tubadilisha katiba kwanza ama tubadilisha uchumi kwanza? Tubadilisha uchumi kwanza, sio? Wangapi wanasema tubadilisha uchumi kwanza, uchumi? Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, vile tulipanga kwa Big Four ambayo ilisambaratika, tutaweka pesa bilioni 100 mwaka ujao ili tuweze kuwa na miradi na mipango ambayo itapatia hawa watoto hawa nafasi ya ajira, ndio wajisimamie, walipe ushuru na tuende mbele kama Wakenya pamoja.